Kinara wa ODM Raila Odinga amekamilisha ziara yake ya eneo la Pwani kwa kufanya mikutano kwenye kaunti za Kwale na Mombasa hii leo. Odinga ameahidi kwamba uongozi wake utatatua matatizo ya ardhi katika kanda ya Pwani kwa kuhakikisha kwamba wakazi wanapata hati miliki za ardhi. Mwanahabari wetu Stephen Leto anatuarifu mengi. Kwa sababu nimetangaza kuanzia mwaka ujao, kila familia ambayo kitakuwa hakuna mtu ana mapato watapata kutoka kwa serikali shilingi 6,000 kila mwezi. Kwanza mimi ninajua mambo ya ardhi ni swala nyeti hapa sana. Pili ni mambo ya madini hapa. Tatu, uchumi samawati. Utatengeza viwanda, utaboresha viwanda, ajira ziwe teletele. Hatutaki mambo ya wilbaro. Achana na hiyo maneno kusikia mtaletoa wilbaro hapa. Wilbaro itakusaidia nini wewe? Itakusaidia kitu gani wewe kama mtu wa Kwale au mtu hapa chini hapa? Kati ya baba na Ruto ni kama usiku na mchana. Au kweli au si kweli? Kuna uchaguzi pale. Kura ambayo utaipiga mwaka 2022, hiyo ndiyo ukombozi yako ya tatu. Na ujua kwamba upigapo kura hiyo, humusaidii Raila, unajikomboa wewe mwenyewe.